mzee alikuwa ananiambia nilete dawa na ile dawa nilikuwa nilete ilikuwa ni dawa ya kienyeji ya kutosha wasichana mimba. Na hiyo ndio siri yenye alikuwa ameweka katikati yangu na yeye. Sasa leo ananikana, mzee mbona unanikana? Mbona unajifanya ujui na unajua vizuri sana? Wewe unajua vizuri, wewe ni mzee ng'ombe, wewe ni mzee mjinga, wewe ni mzee kumbaku, wewe ni mzee shetani. Wewe unafaa uchomwe, wewe ufai ukaa hapa, unafaa uende mbali sana. Kwa nini? Mbona unawezesha wasichana wako? Mbona unawezesha wasichana wako? Wewe huyu mzee kwanza anielewi. Wewe mzee mbona unataka nitoe paka shati? Tutakosana wewe. Hapana. Nataka kujua kweli. Wacha kweli julikane wewe. Hebu ninataka kufanya, fanya kile unataka kufanya. Hata mimi nitatoa viatu zangu saa hii. Mimi nimetoa hapa. Hello guys, maswala kama msafiri guys, kama kawaida mjua kenyo tunafanya guys. Unajua tuko na ule mama mwenye alikuwa na shona sijui hizo ngozi sijui pande za ngozi na alikuwa anatoa wasichana mimba. Alafu pia tuko na Alima na baba yake, unaelewa. So nimewaleta, nataka mseme kweli mbele ya huyu mama na tujue ni biashara gani mlikuwa mnafanya na huyu mzai. Juu wewe ndio ulikuwa unatoa wasichana mimba hata kama unakataa. So nimewaleta wako hapa hivi. Nataka useme ukweli. Juu msiposema ukweli sasa tutachukua hatua. From there tuchukue hizo mali za chat, tujue kila kitu yake iko wapi, unaelewa? Ya kwaje Alma? Niko poa. Usalama? Mzao kwaje? Niko poa. Usalama? Usalama. Umeacha kufanya vitu unafanya? Siwezi acha kufanya kwa sababu hapo ni kwangu. Anaweza fanya chenye nataka. Na hakuna mtu anaweza kuambia anything. Kuna mtu anaweza niambia kila kitu ni kwangu. Sawa. Unajua huyu mama? Simjui. Hujaimuona? Sijaimuona. Kabisa? Kabisa. Alma, unajua huyu mama? Simjui. Mbona wanasema wamjui? Si dadi si mama ndio alikuwa analeta atutolee mimba. Na alikuwa anamfanya atupe dawa. Simuelewi kabisa. Mbona unakatata wewe Alma? Si mama ulikuwa unamwona? Simjui. Mbona mnakatata tu mama ndio huyo? Mbona mnajifanya? Inaonekana mlikuwa na biashara huyu mama, manake mimi simfahamu. Sisi tulikuwa na biashara. Wewe si ulikuwa unatutuma kila saa hata akikuja sisi tumfungulia mlango. Unatuambia nini fungulia mama mlango ape dawa? Biashara na watchman. Sisi na watchman aje dadi? Wewe ndio ulikuwa unatutuma hapa, hata wewe Alma ulikuwa unatutuma. Mbona wewe unakataa? Kwa hivyo umetugeuka. Mimi nimewageuka, sina simu. Umegeuka baba yako mzazi. Umegeuka baba yako. Msafiri watu wanadanganya. Wewe ni bwana yako kama ni baba? Ni bibi yangu tena ni mtoto wangu. Mbona unasema hivyo dadi? Mbona unadanganya mbele ya watu? Kubali huyu mama ulikuwa unamjua. Huyu mama simjui. Simjui. Mpaka zile panti za ngozi wewe ndio ulisema akuje nazo. Kwa hivyo mmenigeuka wakati mmeenda mmekaa chini mmepanga maneno na yeye mmeniletea. Mmekaa chini na yeye wapi? Huyu baba hata Betsy alienda kukaa kwake mwezi mmoja. Sikupati mzuri wewe. Madhe. Wewe unajua hao wawili? Nawajua. Ule anaitwa nani? Ule anaitwa Halma. Na huyu mzae unajua ni nani kwa Halma? Huyu mzae ni baba ya Halma. Na huyu mzae ako na wasichana wangapi? Ako na wasichana 3. Mbona wanasema wakujui? Huyu mzae namjua. Yeye namjua, ni yeye ndiye nilijuana naye siku ya kwanza. Nikiuza mali nilikuwa nauza, akaniambia yeye anataka, nilikuwa nauza mboga ya kienyeji. Na akaniongelesha akaniambia niko na wasichana wangu kwa nyumba, ningependa ukuje uwatembelee. Lakini ulikuwa unampelekea mboga ya kienyeji ama? Nilikuwa napeleka mboga ya kienyeji siku ya kwanza. Na yeye anakula? Yeye anakula. Ulikuwa unakuletea mboga ya kienyeji? Mimi sina biashara yote na huyu mama. Na mboga? Na mboga mimi kwangu nina mayai, nina kuku, nina nyama kwa fridge. Sasa ngapi nilikuwa namuitisha mboga ya kienyeji? Analeta mboga. Mimi sikulingi mboga greens. Na hata sijai kuwa na kazi naye kumitisha mboga. Sasa yeye anakula mboga. Kwani wewe unakaaje ufai kula mboga? Mimi daktari wangu aliniambia nisikule mboga, sasa usitumie mboga za greens. Hakuwa analeta mboga. Huyu mama alikuwa anatuma na dadi analeta madawa zetu zenye anatufanya sisi tusipate mimba ama za kututoa. Kwa hivyo mimi nilikuwa na mtumwa wapi? Tulikuwa uliona tukiongea naye. Kwa hivyo mnajiwekea maneno mlikuwa. Mbona huyu mzee ameanza kunikana mbele ya wasichana wake? Mbona umeanza kunikana? Na mimi uliniongelesha vizuri na nikakuja na wasichana wako wananijua. Leo mnajifanya mnijui. Mbona unafanya hivyo mzee? Unanijua vizuri sana, mboga nimeleta mboga na mimi naenda kuambia huyu mzee ukweli. Juu anataka nimwambie ukweli na ukweli julikane leo. Hii kitu ameficha siri kwa muda mrefu. Huyu mzee alikuwa ananiambia nilete dawa na ile dawa nilikuwa nilete ilikuwa ni dawa ya kienyeji ya kutosha wasichana mimba. Na hiyo ndio siri yenye alikuwa ameweka katikati yangu na yeye. Sasa leo ananikana, mzee mbona unanikana? Mbona unajifanya ujui na unajua vizuri sana? Wewe unajua vizuri, wewe ni mzee ng'ombe, wewe ni mzee mjinga, wewe ni mzee kumbaku, wewe ni mzee shetani. Wewe unafaa uchomwe, wewe ufai ukaa hapa, unafaa uende mbali sana. Kwa nini? Mbona unawezesha wasichana wako? Mbona unawezesha wasichana wako? Wewe huyu mzee kwanza anielewi. Wewe mzee nataka nitoe paka shati. Tutakosana wewe. Hapana. Nataka kujua kweli. Wacha kweli julikane wewe. Hebu kweli ninataka kufanya, fanya kile ninataka kufanya. Hata mimi nitatoa viatu zangu saa hii. Mimi nimetoa hapa kasirika. Huyu mzee kwanza acha mchezo. Huyu mzee acha mchezo wewe. Acha mchezo. Huyu mzee ni muongo, ni shetani.
Huyu mzee anafaa afungwe. Anafaa afungwe huyu. Anaozesha wasichana wake. Umeona siku gani mzazi anaozesha wasichana wake? Wewe unaozesha wasichana wako kwa nini? Wewe wacha ujinga wewe. Hiyo ni ujinga, wewe ni kumpafu. Akili ni ya maji wewe. Sawa mama, na sasa hizo panti za ngozi. Hizo panti za ngozi nazo mbona uongelelei? Ni yeye aliniambia lilete hizo na unaona ananikana. Unaona yeye ananikana. Mbona mama sasa kusema ukweli? Si ulikuwa unakataa pale. Nimeamua niseme ukweli kwa sababu ananidanganyilia. Yeye anajifanya hapa malaika na yeye si malaika. Hiyo ndio shetani wa kwanza. So hakuna mboga ulikuwa unapeleka? Hakuna mboga nilikuwa napeleka. Hiyo ilikuwa ni dili yangu na yeye. Sasa juu amekuruka ndio maana umeamua kusema ukweli. Nimeamua kusema ukweli leo kwa sababu ananiruka. Mbona aniruke? Na anajua vizuri ukweli wa mambo. Tulianzia wapi na inafaa tumalizie penye anajua. Penye tulikuwa tumalizie alikuwa pia anilipe because alikuwa na deni yangu. Alikuwa ananiambia mama, wewe fanya kazi yako, mimi nitakulipa na pesa yako mzuri. So wewe usijali, hata kama sijakulipa sasa mimi nitakulipa zote. Sasa sasa hivi unaona ananikana mbele ya watoto. Na hao watoto wanajua vizuri nilikuwa kwao na hata huyu msichana wake ananikana. Na anajua vizuri na ni yeye ndiye alikuwa anachukua hizo dawa akipea hao wengine. Mbona unanikana huyu sasa? Wewe mbona unanikana? Wewe msichana wewe acha zako wewe. Mbona unakaa hivyo wewe msichana? Wewe pia unakaa kama baba yako. Mbona msichana anakaa kama baba yake? Kwani mlikuwa mmeongea? Haiwezekani wewe usilete mchezo wewe. Ufunga mdomo wewe. Angalia huyu. Huyu mtoto hana adabu. Msichana mgani hana adabu kama wewe? Analala na baba yake na bado hana adabu, unaniita kesi ile ya ujinga. Nyinyi mnafaa kufungwa na mnafaa mpotee kabisa. Nyinyi mlikuwa mnadai pesa ngapi kwangu? Ni pesa ngapi? Pesa yenye ninadai wewe unajua. Mimi sina pesa. Wewe mzee wacha hizo wewe mzee. Wewe mzee wewe wacha hizo. Wewe unajua vizuri sana umeweka watoto kwa tabia mbaya. Unawalisha tabia mbaya, unawafunza tabia mbaya. Wewe mzee uko na akili, adabu, uko na adabu kweli? Wewe uko na adabu kweli? Wewe unafaa wazee wakae chini wajue hii makosa yako na wewe utupwe hata nje ya hii boma. Wewe ufai kuwa na hao watoto tena. Boma ni yangu. Nitatokaje kwa boma na boma ni yangu? Chomwa moto because hii ni wewe unafaa kufungwa. Wewe hata ufai kuongea, hizo ujinga. Wazee ngapi hawafanyi tabia kama hii yako? Wewe unajiaibisha mbele ya watu. Unajiaibisha mbele ya watoto. Unakuja kunikomandi kwa boma yangu, unataka kunikomandi kwa boma yangu. Kidogo alafu unajifanya ati unijui. Wewe unanijua vizuri sana lakini sasa hivi unajifanya. Mbona unajifanya? Unajifanya kwa nini unajifanya wewe mzee? Wewe mzee wacha kujifanya. Mbona hawa watu wananijua? Mbona hawa wananijua? Mbona hawa watu wananijua? Wewe na huyu msana wako unajifanya mnijui. Wewe ni mwanazimu, unafaa uende hospitali utibiwe. Tuende na wewe Mathare. Tuende na wewe pamoja tutibiwe wote, hata wewe akili hakuna. Jiangalie wewe. Jiangalie sura pekee yake. Unatia hasira hivi. Unakuja kwa boma yangu. Wewe jikompea na mimi. Wewe wewe jikompea na mimi. Unataka kunipangia vile nataka. Mnaitana hapa. Lazima tutakupenda kwa sababu wewe ni mzee mwenye una adabu na una heshima. Sasa ujue mimi hakuna kitu nadaiana na wewe. Shetani. Nakwambia hakuna kitu yenye unatuambia. Huyu mzee asemi ukweli. Ninafaa useme ukweli ushikwe. Sawa Maadhi. Nikishikwa pia wewe ushikwe. Tushikwe wote basi. Tushikwe wote tukujue wote na mimi naenda kusema ukweli hadi mbele huko. Na ni wewe nitakuacha ndani. Wacha tuone kama tutaenda. Mimi hakuna kwenye nitashikwa. Wewe ndio wa kwanza kushikwa. Maana yake hiyo madawa ulishikwa mtoto wangu na mweka kwako unaanza kumpatia madawa. Ni wewe ulikubali na ukaniambia utanilipa. Nilipe pesa zangu sasa hivi. Nipe pesa zangu. Nipe pesa zangu. Nataka pesa uniweke. Wewe mzee acha wewe. Nataka wewe nilipe. Uweze nifanyisha kazi ya bure. Alafu sasa unaweka kesi hapa. Hii kesi umeleta hapa alafu tena mimi namulikwa kila mahali. Mbona nimulikwe kila mahali kwa sababu ya wewe? Kwanza hata msinimulike. Mimi sitaki nimulikwe. Sasa Maadhi umefanya vizuri, umesema ukweli, si ndio? So huyu mzae mlikuwa mnafanya naye deal. Tulikuwa tunafanya naye deal na ni deal ni yeye alileta. Deal ni yeye alikuletea. So umekuwa ukitoa wasichana mimba. Si ndio? Wewe tu simama hapa penye ulikuwa. Usiogope kitu. Umefanya vizuri, umeanza kusema ukweli juu mmerukana nyinyi wenyewe. So mlikuwa mmeelewana unatonga wao wasichana mimba. Ndio. Huyu nani ile wewe ndio ulikaa kwake 1 month. Ndio. 1 month alikuwa anafanya nini kwako? Sasa akikuja kwangu 1 month ilikuwa ni mfundishe venye atafanya na ile mimba tutoe na aende akiwa free. Juu baba yake alisema, babake alimwalau akuje na babake alijua ni nini inafanyika hapo. Wewe ulikuwa unajua mzana na wasichana wake, si ndio? Ndio. Na mbona hata mlikuja hapa kusema hivyo? Sasa ameniruka. Ameniruka. Mbona ananiruka saa hizi sasa? Mbona ananiruka ati anijui? Yeye ndiye ananiruka anasema ati anijui. Na mimi kwa nini aniruke na yeye anajua hizi stories zote, hizi vitu tunaongea hapa si geni kwake. Anaelewa vizuri nini anafanya. Ananiruka kwa nini?
Mbona unamruka? Mimi sijaiona huyu mama. Hata sijai kuwa na biashara na yeye. Mimi nashangaa sana akisema hapa ananijua ati anajua mpaka watoto wangu. Maybe kama walikuwa na biashara na watoto wangu. So aliingiaje kwa compound yako? Maybe kama kulikuwa na communication na watoto wangu siwezi jua, lakini hii sura mimi sijaiona kwa boma yangu. Yeah. Wewe ulitukataza hata kuchukua namba ya watu wa nje ovyo ovyo. Huyu mama wewe ndio ulikuwa unampigia na akikuja wewe si ndio tulikuwa tunamfungulia mlango. Wacha kusema ati kwa hivyo mlikuwa na uwezo wa kuongea na yeye mpaka aingia kwa boma yangu. Wewe ndio ulikuwa unampigia. Mimi naingia kwa boma yangu, hata wewe na Alma pekee ndio mlikuwa mnampigia. Alma hata kujifanya hata wewe. Ulikuwa hapo akimpigia ama ulikuwa wewe? Mama kuja. Wewe kuna siku hata siku nakumbuka baadhi ile siku mimi nilikosa nini alafu umekuwa mjauri. Unapanga Alma. Sasa mbona unatuka saa hii? Huyu mzee amefunza watoto wake tabia mbaya. Kwanza huyu Halima wewe huyu mzee amekuroga wewe. Amekuroga kwa sababu gani? Wewe mwenyewe hutaki kuongea ukweli na wewe mwenyewe wewe ni mtoto mbaya sana. Wacha nikwambie leo. Wewe ni kama huyu mzee amekuroga, amekuwekea ujinga kwenye akili. Nyinyi mnafaa muonyeshe adabu na huyu mzee. Wewe kwanza unafaa uonyeshe. Wewe mzee wewe ni mbaya sana. Unaozesha watoto wako tabia mbaya. Mbona uko unamshonea panti? Mimi nilionyeshwa ni shonea hawa wawili. Na huyu kazi yake ilikuwa ni gani? Kazi yake ilikuwa ni special. Yeye ndio ana pampers baba yake na baba yake anampampers. Ndio sasa mimi sikumshonea. Yeye nilimfundisha tu mambo na dawa venye anafanya hiyo abortion kwa hawa watu hao wenzake. Hiyo ndio nilimfundisha. Nilikufundisha. Usikatae wewe, nilikufundisha na ulikaa chini na ukanisikiliza. Wewe ulijua vizuri sana. Wacha kukana kwa sababu ya huyu baba yako amekuonyesha sijui nini. Wewe ni msichana mwenye una adabu na wewe ndio mkubwa, unafaa uonyeshe hawa tabia. Sasa ulikuja kwa boma yangu, uliingiaje kwa boma yangu kama mimi mwenyewe sikujui na hata sijai kuona. Hakuna wacha kuniruka. Wacha kuniruka. Mbona unaniruka leo na nimekuwa nikikuja kwa nyumba yako na umekuwa ukinipigia simu. Ni kazi gani nilikuwa nimekupatia kwa boma yangu? Wewe mbona unaniruka? Wacha kuniruka wewe, wazimu wa kupeleka madhari. Wewe utaenda madhari wewe. Utaenda madhari. Wewe ni kichwa mbaya kumbafu. Malaya wewe, takataka gasi. Hebu muoneni huyu mzee. Anaharibu msichana wake. Mpaka msichana wake anafanana kama yeye. Hii tabia itakoma leo na itaisha leo. Leo itaisha na unaenda madhari wewe. Sawa madhe, tufanye hivi. Uchomwe na taya. Sawa. Hatuwezi entertain tabia kama za huyu. Ile nyumba alikuwa anakaa, ulikuwa unajua ni yake? Mimi nilikuwa najua ni yake. Yeye anafanya kazi. Huyu mzee anafanya kazi. Sasa mimi akiniitanga kwake nampatanga kwa nyumba. Sasa hiyo sijajua kama anaendanga kazi ama aendi kazi, lakini sasa inakaa kazi yake ni kukaa tu hapo na kujiweka tu hapo place, kumbe yenye si yake. Hiyo nyumba ni yangu madhe. Sasa tufanye hivi. Kwa sababu mzee anakukataa, mara anakukubali, mara anakataa, eleweki. Mimi sitaki tusumbuane hapa bure. Kwa ufupi, juu mzee hutaki kuongea, hutaki kusema ukweli. Wewe na msichana wako mnazuiana hapo, kuna kitu mnatuficha. Sitaki tusumbuane. Heri mimi niite tu daktari, kazi kwa rahisi. Juu hii tunaharibu tu muda hapa bure. Nimefikiria tutatengeneza ili ukubali tu makosa yako na msichana wako hamtaki kubali. Huyu mama amekubali. Nyinyi hamtaki kuongea. Tunakubali chenye tujafanya. Na sisi tunasema ukweli. Mbona mnajifanya ni ukweli? Boma ni yangu. Hebu sema ukweli. Boma si yako. Mimi nimesikia boma si yake. Kumbe yeye anajifanya na boma si yake. Boma makaratasi. Boma si yako. Unajifanya na boma si yako. Huyu mzee, hakuna mzee wazimu kama huyu. Hakuna mzee confused kama huyu. Umejua vizuri nyumba si yako. Kumbe boma ni ya mtu mwingine. Nataka hizo karatasi za hivi. Ni ploti yangu na shamba yangu na mtoto wangu. Kama utaki kuongea mimi nitaita tu daktari. Mimi nitaita daktari. Huyu mama ndio ameongea, amejisafisha upande wake. Muitie lazima aongee ukweli. Tunakuwekea makosa. Ukweli. Madhe pia wewe tunakuwekea makosa. Hiyo time yenyewe ulikuwa unajuanga hizo vitu zinaambia, si hata ungeambia majirani huyu mzee analala na wasichana wake. Mbona hukusemanga hiyo time? Hata ungeambia watu. Si ameniruka sasa. Si ameniruka. Si niendi ameniruka na anajua ukweli wa mambo. Anajua ukweli venye tulikuwa tumeongea na alisema hii siri ni yangu na yeye na tunyamaze na hii siri. Sasa imelipuka. Sasa ndio pia mimi natoa ukweli na sababu ameniruka. Ananiruka kwa nini? Nimemkosea nini ananiruka? Deni yako na deni yako. Ako na deni yangu. Sasa sijui kama hiyo ndio inafanya aniruke. Sasa anajifanya hapa kimbelembele, anajifanya malaika. Uko na pesa yangu tangu nianze hiyo kazi, haujawahi nilipa na sijui utanilipa siku gani. Naomba saa hii unilipe sababu uko na hiyo pesa. Nipe. Utanilipa pesa yangu, utaweka kwa mkono. Utaweka. Lazima ushikwe wewe. Lazima ushikwe. Wewe leta daktari. Kwani wewe ni nani? Atuogope hata mazinga umbwe. Utaenda wewe, utaenda na utaona na utatambua leo. Si cheki na wewe. Haina shida. Kwa boma yangu hakuna boma yako, hakuna boma yenye yako nayo. Ana boma, mzee ana boma. Nimesema ana boma. Ana boma si yake, anaringa na kenye si yake. Utolewe hapo na ungolewe na uende ukiendanga. Na kazi yake mbona unaona? Ataenda na wewe pia utatoka. Wewe pia nyamaza. Hakuna wewe kitu yenye unaongea. Wacha mzae aongee. Wewe si mzae. Wewe acha kujifanya mzae hapa. Wewe si mzae. Usiongee, nyamaza kama watu wazima wanaongea. Mtoto ananyamazanga watu wazima wakiongea. Sawa madhe. Tufanye hivi.
tusiharibu hapa muda bure. Tuite tu daktari mara moja, tumalize hii maneno kwa sababu mzee hataki kuongea na msichana wake. Hiyo ndio dawa peke yake. Ili angalau tuite daktari, tujue hawa wasichana vitu tunasaidia, alafu mimi nipate document zangu za shamba kwa sababu hatatoa hivi. Kwa hii kelele hatatoa. Lazima mimi niite daktari ndiye atanipea chenye mimi nataka. So wewe ukitoa mimba ulikuwa unalipwa? Mzee hajanilipa. Alinitumia tu pesa kadogo tu 200 tu. Akaniambia pesa hizo zingine zimebaki zote niwachie tu yeye, atazipanga na atanipanga kwa wakati wake. Nimevumilia nikingoja, hajanipanga hadi sasa, hajanipanga. Anajifanya sana malaika. Na hizo pande za ngozi umeshonea watu wangapi sasa hivi? Nimeshonea tu wasichana 2. Hakuna mtu mwingine umeshonea? Hakuna mtu mwingine. Sababu hiyo ilikuwa ni kazi yangu na mzee. Nani alikuonyesha kushona hizo panti hiyo? Panti ni mzee huyu alinionyesha venye, aliniambia tukae chini tupangane na yeye venye panti tutashona. Na mimi nikaenda na nikawa creative na nikasema kama ni hivyo sababu ya kulipwa hata mimi nifanye hiyo kazi. Na nikachukua hiyo kazi kama yangu na nikaifanya na kaiona. Sasa ukiangalia ni vizuri huyu mzee wake au wasichana wake 3 wenye amezaa? Mimi nitapigia huyu mzee nduru. Ni vizuri anafanya ama ni vibaya? Anafanya vibaya na anafanya makosa. Sasa ndio unaona ni vibaya. Nimuulize sasa basi mbona ulikuwa na cooperate na daddy kutolewa tukiteseka tukitolewa mimba mpaka unasema ukakuwa creative kutushonea panty, mbona ufanye hizo zote basi? Juu ya pesa na alafu kujua our dignity was worth 200. Mbona ufanye hivyo? Sio juu ya pesa, ni venye mzae ananiruka, hataki kuongea ukweli mbele ya watu. Unaona anakataa na ananikana mbele ya watu. Ananiruka mbele yenu nyinyi wote. Mbona ananiruka? Mbona yeye anashinda kiniruka anijui? Before hizo ufanye hizo zote mbona basi ulikuwa na cooperate na yeye? Nimesema hivyo kwa sababu ananiruka. Mbona aniruke asiseme ukweli? Na anajua ukweli na ukweli iko kwa kinywa chake, yeye anajua. Na ananiruka. Sasa venye ameniruka ndio maana anasema ukweli. Uanze kunipangia mambo ya boma yangu na watoto wangu. Mmekaa chini mmepanga haya maneno, mnataka kuniharibia boma. Mimi sikuelewi na hakuna pesa tunadaiana na wewe. Sikuelewi kabisa. Hakuna ukweli hapo. Boma si yako, wewe una boma. Hakuna boma. Wewe toka, wewe uende Madhari. Wewe unapelekwa Madhari because akili yako imechanganyikiwa hata ujielewi peke yake. Hizo karatasi unasema ni zako, kumbe si zako. Kumbe umekalia boma wenyewe, umekalia nyumba wenyewe. Wewe ni mtu bure, wewe mzee hata kazi hauna. Wewe unadoyeza watu, unalamba za watu. Leo imeisha, aibu kwako. Imeisha. Mimi sikuli mboga, kwangu nina mayai, kwangu nina kuku, nina nyama kwa fridge. Sasa hiyo kuku ni wasichana wake. Anakula wasichana wake ndiye anajifanya eti akuli mboga. Mboga yako ni nini? Kuku yako ni wasichana wako. Shida ni kwangu, nilikuwa na irate kwa sababu ni kwangu. Hakuna kwako. Hebu sikiza, kwako si kwako. Kumbe kwako iko na mwenyewe. Aibu nayo. Wewe ni bure. Unaniruka bure. Wewe ni bure. Hauna mali pa kuishi. Hauna mali pa kuishi. Almatu wasichana wako umekuwa wenda wazi. Wewe umeharibu wasichana wako design hiyo. Na pia hapo pia si kwako. Aibu nayo ikuume. Huyu mwanaume hana mbele wala nyuma. Sasa unatolewa hapo upo